Hujambo na karibu mtazamaji, naitwa Ben Chumba. Kumbuka unaweza sema nasi kupitia mitandao ya kijamii katika mtandao wa Twitter @BenKChumba na pia kupitia ukurasa wangu wa Facebook. Bonyeza like alafu acha ujumbe wako pale. Kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amepigia debe mswada wa marekebisho wa katiba wa mwaka 2020, akisema mapendekezo kwenye mswada huo yatabadilisha hali ya uchumi kwa wakenya wa kawaida. Rais aliwakosoa wale wanaopinga mpango wa maridhiano wa BBI, akisema hawatoi suluhisho lolote kwa matatizo yanayowakabili wakenya. Alikuwa akizungumza wakati wa ziara ya kukagua miradi ya maendeleo yanayotekelezwa na shirika la huduma za jiji la Nairobi katika maeneo ya Kayole na Dandora. Rais Uhuru Kenyatta Ijumaa alasiri alizuru maeneo ya Kayole na Dandora katika eneo bunge la Embakasi Mashariki hapa jijini Nairobi. Katika mtaa wa Kayole, rais alifungua rasmi kituo cha afya cha Soweto Kayole pamoja na mradi wa usambazaji maji. Ni hapa ndipo alitoa wito kwa wakenya kufanya maamuzi ya busara na kujiepusha na ahadi za uongo. Kulingana na rais, baadhi ya ahadi zinazotolewa na wale wanaopinga mpango wa maridhiano wa BBI ni uongo mtupu. Sisi kama tunaweza tushirikiane kama wakenya, kama tunaweza tupendane kama wakenya, kama tunaweza kutatua shida zetu kwa kuongea, hakuna lolote ambalo hatutaweza kutimiza pamoja. Lakini tukiwa watu ambao wanataka kuchimbana, watu ambao wanataka kugawanya wananchi kwa mirengo mbali mbali, hiyo ni vita inatuletea na umwagikaji wa damu. Kiongozi wa taifa aliwataka wakenya kuunga mkono mpango wa maridhiano wa BBI, akisema ni njia pekee ya kuleta amani na umoja. Na tunasema BBI ndio pesa mashinani iongezeke. Sini namna hiyo? Na ndio kama ni viongozi wenu wa mashinani wawe na World Fund. Ndio barabara kama hizi isiwe ni ya kwenda kutengenezewa kule maofisi kubwa. Rais Kenyatta aliwahakikishia wakenya kwamba hatua ya kufanya maridhiano na kiongozi wa upinzani Raila Odinga itafaidi taifa hili. Ipo mnaona mimi natafuta viongozi wa tabaka mbalimbali. Na mimi nawaambia njooni tuketi. Njooni tufanye pamoja. Kwa sababu jukumu yetu sio yetu, jukumu yetu ni kufanyia wananchi haki yao. Na hatuwezi kufanya hiyo tukitengana. Na nipa mnaona mimi nikienda kutafuta handshake. Ndio Nairobi iwe na amani, wananchi waishi pamoja. Wakati wa ziara yake katika mtaa wa Dandora, rais alifungua rasmi hospitali ya ushirika.